Hey, sorry beautiful lady, samahani natumia lugha kidogo. Ni kama nataka kuua nzi kwa kutumia bastola. To make a long story short, can I have your number? Okay, can I have your number? Hivi unajisikia kweli? Ha? Wewe una namba yangu ya nini? Wewe una namba yangu ya kazi gani? Can I have your number? This man. Wewe kaka una mashetani eh? Hebu nipishe, mimi na watu weusi wapi na wapi? Ha? Una wazimu kichwani. Ulikuwa naomba namba yako ya simu. Ujue naweza nikakupa mradi gani? Mama. Wewe una mradi wa kunipa mimi? Eh? Unavojiona wewe, mimi ndo kukupa mradi au wewe unipe mradi? Usiegemee gari langu. Naomba basi wewe maki na kama nimepoteza. God have mercy upon us. Naomba nisaidie namba yako, nirudi basi kima. Sasa sikukupa namba yako ya simu. Namba yangu ya simu ya kazi gani wewe? Eh? Kaka, you are not my type. The blood of Jesus. Habari yako? Salama mkuu. Wow. Kwanza hii gari kwa jinsi inavyoonekana na kwa taarifa niliyo nayo hapa, hii gari aina ya IST Tena sawa ndio yenyewe. Tena 182 EAU, rangi ni ya blue. Ina tairi 4. Ina tairi 4. Ina accelerator na brake. Ina siti mbili mbele, nyuma siti tatu. Wanakaa watu watano. Unaweza kaongea direct nitakuelewa. Hilo nitakuongezea kosa la tatu kumkatisha afande. Na mlango ina milango mitano. Hii inaonekana ni gari ambayo imeibiwa Mbagala siku tatu. Sasa hii inalipa mashaka kwamba binti kama wewe mzuri unaendesha gari za wizi. Afande, na hizo utakuwa umekosea. Imetaja namba yako ya gari hapa, imetaja na kila kitu. Lakini pia sio hivyo tu. Document zote, hii gari ni ya kwangu. Oh, sasa hii hapa gari inaonesha ni mali ya Simon Keba. Simon Keba. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Diva. Okay, Diva. Unaitwa Diva. Hapa hakuna umiliki wa gari unaoitwa Diva.
Lakini pia hapa, hebu shuka kwanza, shuka kwanza. Tuwezi kwa tunaongea umekaa. Hebu shuka tu tuzungumze. Kuna misuni kwa salamu lakini. Basi kama utabishana, mimi nafikiri wacha tu nipige simu kwa mkuu. Hebu shuka kwa sababu naona kabisa. Hizi mali za wizi zinazokuwa kwa mimi. Na mimi kinyume. Sasa binti mzuri kama wewe unamiliki mali ya Simon, Simon Keba. Wewe unashirikiana na majambazi, si ndio? Unashirikiana na majambazi, gari zinaibwa Mbagala, zinaletwa huku. Wewe unaendesha. Afande sidhani kama hizo taarifa ni za kweli. Tazama hapa. Wewe umesema unaitwa Diva. Namba yako ya simu ni ipi? 06 29 59 950. Oh, sawa Diva. Sasa namba iliyosajiliwa hapa inaonekana sio hii. Hii ni kuonesha kwamba Diva wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Samahani, naomba unisaidie ili gari na taarifa zake zote. Nitakusaidia. Kwa kuwa umeomba nitakusaidia. Sasa mimi ninachoweza kukusaidia ni kwamba hii namba yako ya simu uliyotoa hapa. Sawa? Mimi nitaifikisha kule. Nitasema kwamba nimefanya uchunguzi wa lile gari. Na mmiliki ambaye sasa hivi analitumia anaitwa Diva na namba yake ya usajili ni hii hapa, namba yake ya simu. Sawa? Kisha utapigiwa simu. Ukishapigiwa simu, pokea, toa ushirikiano. Sawa? Sawa. Usilete zile za wanawake. Nani kakupa namba yangu? Sijui ya. Toa ushirikiano vizuri. Sawa? Sawa, basi unaweza ukaondoka. Usijali, utapigiwa simu leo leo. Leo leo. Lakini hamna tatizo lolote. Hakutakuwa na tatizo lolote na kuahidi kwa sababu umeonyesha ushirikiano mzuri. Unajua inatakiwa wanawake kama nyie wajue hivi mwendo wa ushirikiano hivi hivi. Kwa hiyo basi unaweza. Sawa, asante. Sawa. Umemtisha. Changamoto. Umemtisha. Mwambie. Shwari. Hapo una mawazo? Ah, wewe acha kwa hivi. Unaishwa bali kwa nani? Yaani naona hivi tunaenda kumkabidhi kabisa. Ni mpaka sasa hivi siamini. Mimi ngwana wacheki. Haya. Demu anaitwa Diva, namba yake ya simu hii hapa, alikunyima muda ule. Ah! Madirisha. Kazi kwa. Mchezo mzima. Mchezo ni mkubwa wote. Kuna kitu kinanishinda? Madirisha nimekufuria kufuria sasa. Hapa sijui umekuwa shingapi. Hebu zuia kuku. Hii sawa, unajua mwenyewe utakuwa. Ushakula tayari. Hapa sasa hivi nakwambia, sasa hivi ni hii simu sirudishi. Madirisha. Au si. Wewe. Vitu vidogo hivi. Wale sasa ngoja kwanza nikawatambie. Umekucha.